ambaye ni mchanganuzi wa siasa atakuwa anatuelezea mengi. Ningependa tu kusema siku chache zilizopita kulikuwa na uvumi, na uvumi huu hatimaye umekuja ukawa kwamba ni ukweli. Je, hatua ya Ann Waiguru wa ambaye ni gavana wa Kirinyaga kukihama chama cha Jubilee na kujiunga na chama cha UDA, je, ni hatua ya busara? Kwangu naweza sema ni hatua ya busara kwa Ann Waiguru, kwa sababu amesikiza wana Kirinyaga, kwa wale watu kama wanavyosema, wale watu wenye wako kwa ground. Nilipokuwa hapa wiki iliyopita niliambia mchanganuzi mwenza kwamba hii wiki mbili zinazokuja tunaenda kuona watu wengi sana wakienda wakielekea upande wa UDA. Na sana sana mimi naweza sema hii ni kwa sababu ya yale matamshi ambayo bwana Junet Mohamed alisema kule Nyanza wakiwa na Raila Odinga. Wanamlima Kenya na walipiga kelele sana kwenye mitandao, wakasema ai, kama hivi ndio watu wanatupangia, ni kama itabidi sasa tumekaa na ule mwenye wanasema ni bwana William Ruto, kwa sababu yeye ndio mpinzani wa Raila mkubwa. Lakini tena naweza sema hii inaweza kuwa pia changamoto kwa chama cha UDA kidogo, kwa sababu hii inaweka watu wawili wa babe wawili wa siasa kule Mlima Kenya, ambao ni Ann Waiguru na BP Ritingirishi. So hapo itategemea kama pale kwenye mchujo wa vyama utakapokuwa utafanyika, kama ule atashindwa atakubali kushindwa ama atakataa kushindwa. Lakini na pia hiyo ni imepiga chama cha UDA naweza sema boost kidogo, kwa sababu sasa wana Kirinyaga wote sasa watakuwa si wote haswa, but lakini wengi wao watakuwa kwenye hiyo chama cha UDA wakati wa kura zijazo. Na labda kisiasa ina maana gani kwamba Ann Waiguru amechukua muda wake kabla ya kujitoa waziwazi kusema kwamba amejiunga na chama cha UDA? Kisiasa ina maana gani? Kisiasa Ann Waiguru ni si mchache kwenye ulingo wa siasa. Ann Waiguru alikuwa anaangalia, alikuwa anapimia vile wananchi, unajua wenye kura ni wananchi wale wa pale chini. Sasa Ann Waiguru alikuwa anapimia wito wa wananchi pale chini. So yeye akaamua kuwa atawauliza wananchi wanachotaka. Na wiki chache zilizopita Ann Waiguru alikuwa kwenye soko moja kule Kirinyaga akiuliza wana Kirinyaga. Akauliza kuwa wanataka kujiunga na chama cha UDA, na waziwazi ni watu waliona kuwa wana Kirinyaga pale chini walikuwa wanamwambia ajiunge na chama cha UDA. Na hii ni kwa sababu Ann Waiguru analenga kukitetea kiti chake cha ugavana kwenye kaunti ya Kirinyaga, na alikuwa ametishiwa sana na BP Ritingirishi, kwa sababu BP Ritingirishi kuwa kwenye UDA ilikuwa imeleta tisho kubwa, na alikuwa ameona kuwa anaenda kukipoteza hiyo chama, hiyo kiti yake ya ugavana. Na tunajua kuwa uhusiano wa Ann Waiguru na rais na ule mrengo wa Jubilee sio uhusiano wa kufutilia mbali. Hii ni jambo ambalo Ann Waiguru amefanya kwa sababu anajua ni nini kinachofanyika pale kwa wananchi pale chini, na hilo ni jambo ambalo litaleta hisia tofauti. Kuna wale wa mrengo ule wa Jubilee na mrengo wa handshake wataona kuwa amewasaliti, haswa wale walikuwa wameanza kusema Ann Waiguru ni upe kama pamba, anajua sasa wataanza kuongea, wataanza kule wataenda ule mwendo mwingine wa kuanza pengine kumtishia. Tunawezaona pengine wajasusi wakianza kumfuatilia hapa na pale, wakisema wakileta kesi za ufisadi. Tulisikia ile wakati mwingine akiulizwa na rais kama anataka anafurahi watu ile upande mwingine wakimtusi. Sasa mimi naonelea kuwa Bi Ann Waiguru ndio ameenda ile upande mwingine wa UDA, lakini
pia ajipange, hawezi jua ni nini kitachofanyika huko mbeleni, lakini ajipange pia. Labda sababu kuu ambazo zilimchangia ama zilimfanya Ann Waiguru kukihama chama cha Jubilee ni kama zipi? Ya kwanza kabisa, Ann Waiguru kukihama chama cha Jubilee ni kwa sababu alijua hawezi shinda uchaguzi ujao na hicho chama Mlima Kenya. Nilipokuwa hapa wiki iliyopita niliambia mwenzangu kuwa angalia vile naibu wa rais William Ruto alipokelewa ile siku ya mashujaa kule Kirinyaga. Unakumbuka ilikuwa Kirinyaga. Na ni Ann Waiguru aliyemuita naibu wa rais bwana William Ruto kwenye jukua. Aliona nini vile wana Kirinyaga walivyompigia kelele na shangwe bwana naibu wa rais. Na hili ni jambo, hiyo ndio jambo la kwanza kabisa. Na hiyo ndio jambo kuu ambalo limefanya yeye ange pata kiti cha ugavana mwaka ujao kama angebaki Jubilee. Hiyo ni kwa hakika. Labda la mwisho ningependa kuuliza Wangui Ngirishi ambaye ni huyo Purity Ngirishi amejitokeza wazi dakika chache baada ya Ann Waiguru kusema wazi kwamba amejiunga na chama cha UDA na kusema kwamba hajatishiwa kufuatia na hatua ya Ann Waiguru kuingia UDA. Wewe kama mchanganuzi wa siasa, ningependa kusikia ni kipi ambacho unaona kitajiri baada ya hatua hii ya Ann Waiguru kujiunga na UDA? Nilikuwa na kwa mwono wangu nilikuwa naona kuwa Ann Waiguru kuhamia chama cha UDA, kwanza wana UDA wasifurahi tu. Wasifurahi wakaona huyu ni watu wanakuja. Inaweza kuwa Ann Waiguru kuingia UDA inaweza leta msukosuko na chama cha UDA naweza sema kupasuka kidogo ule upande wa Kirinyaga, kwa sababu wakati wa mchujo wa kura kama ule mwenye atashindwa hata kubali kushindwa ama atasema kuwa ameibiwa kura ama kuna mkono wa naibu wa rais ama kitu kama hiyo kwa hizo huo mchujo, utaleta pasuko mkubwa ambao unaweza fanya hata chama cha UDA kukosa kuleta gavana katika kura zijazo za 2022. Lakini natumai kuwa wana Kirinyaga watapiga kura kulingana na matendo ya au kazi yenye either Bingirishi amefanya ama bwana Waiguru amefanya kule Kirinyaga. Ningependa kusoma rafa yake Fred Ndako akisema kwamba sounds like a political suicide. Sijui una yapi ya kusema kwa bwana Ann Waiguru kukihama chama cha Jubilee. Sitakubali kabisa kuwa ni political suicide kwa sababu bi Ann Waiguru sio mchache wa siasa. Unakumbuka kuwa yeye ndio alikuja tu, alitoka kwenye serikali kama ameingia kwa kiti cha ugavana, na walikuwa miongoni mwa akina naweza sema wanawake wa kwanza kuwekwa katika hiyo viti ya ugavana. Sasa hiyo haiwezi kuwa political suicide kwa Bi Ann Waiguru. Ann Waiguru ni sio mjinga, sio mjinga wa siasa. Ni mwanamke hodari na najua kuwa vile amejiunga UDA hata unaweza fika wakati ambapo kutakuwa na mgongano kati ya Ann Waiguru na Purity Ngirishi. Purity Ngirishi anaweza baki kuwa mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Kirinyaga, alafu aachie Ann Waiguru hiyo miaka tano, alafu baada ya hiyo miaka tano Purity Ngirishi pia anaweza endea ile ugavana. Ndio. Naam, tukimalizia labda la mwisho, labda una kwamba naibu wa rais William Ruto anaweza kumchagua nani kama mwenye atakayekuwa anamsaidia kama naibu wake? Iwapo ataamua kwamba sasa yeye kabisa atasimama na chama cha UDA katika kuchukua tiketi ya urais. Hilo ndo swali lingine ambalo limeibuka kwa Bi Waiguru kuingia UDA. Kwa sababu tunajua ama kuna
kuna uwezekano kuwa bwana Ruto anaweza mchagua mgombea mwenza kutoka Mlima Kenya. Mm-hmm. Na huyo mgombea mwenza bwana Ruto anaweza amua kumchagua mwanamke. Na akiamua kumchagua mwanamke kulikuwa na uwezekano mkubwa kama si bwana Ann Waiguru inaweza kuwa Martha Karua. Lakini sasa Ann Waiguru amekuwa kwanza kuingia ule mrengo wa UDA. Kuna uwezekano pia mkubwa wa Ann Waiguru kupewa ile hiyo nafasi ya kuwa mgombea mwenza wa William Ruto. Hiyo kuna uwezekano mkubwa sana. Yeah, la mwisho kabisa kabla hatujafunga majadiliano yetu, ningependa kusema kuna Wakenya ambao wanahisi kwamba ni njama ya UDA kuja baadaye kuungana na Jubilee kupata zile kura za pamoja ili kuweza kuwania kiti cha urais wakiwa sasa muungano mmoja. Kabisa. Kitu moja na ambacho mimi naambia Wakenya, bwana William Ruto na Uhuru Kenyatta na rais wetu Uhuru Kenyatta wamefanya kazi pamoja tangu 2002, tangu hata kabla ya hiyo wakati wamekuwa wote KANU. So ikifika hiyo wakati wa kura zijazo, miezi kidogo kabla kura zijazo, mimi naonea kuwa hao ndume wawili wanaweza shikana, na wakishikana itakuwa pigo kubwa sana kwa huu mrengo wa NASA, ama tuseme mrengo wa bwana Raila Odinga, kwa sababu hiyo itakuwa imewamaliza kisiasa kabisa, siasa ambapo sasa hapo ukiangalia siasa Kenya kwa sasa, naibu wa rais akishikana na rais wa hili taifa, hakuna kura hata mwaka ujao, kwa sababu hiyo itakuwa kama naweza sema aje, hiyo itakuwa kama mosho moja. Mm-hmm. Kwa sababu hapo naibu wa rais, kama naibu wa rais atasimama hiyo mwaka, atakuwa ameungwa na bwana Uhuru Kenyatta. Mm-hmm. atabeba na kura zaidi ya 80%. So kusema kwamba ule uhasama ambao tunauona si uhasama, kuna uwezekano, sisemi kuwa si uhasama, lakini unajua siasa ni siasa, kuna kupangwa, unaweza pangika kwa siasa, unaweza dhani huku kwa nje kuna uhasama. Mm-hmm. Lakini pengine watu wanapatana wakikunywa chai pale. Mm-hmm. Hawezi jua, pengine hii ni kama ule mwenye anasema ni kama video, ni kama drama. Mm-hmm. Hawezi jua, so unaweza shtukia pale miezi inayokuja ushtukie naibu wa rais amesema sawa, mimi na ndugu yangu bwana William Ruto tumeweka utofauti wetu kando, tunataka tushikane tuendeleze nchi yetu kwa amani, na hata kwa kusema tu hivyo bila kumuunga mkono. Bwana Uhuru Kenyatta asiongee kuhusu kura zijazo. Mm-hmm. Hiyo itapea bwana William Ruto njia sambamba sana ya kuwa rais wa Kenya 2022. Shukran sana Paul Wasanju. Huyo alikuwa mchanganuzi wa siasa akituchanganua taarifa ambayo tulikuwa tumeipa kipaumbele siku ya leo.